can cause sicknesses. At the same time, it can also cause good health. You can be very healthy. When you are vision, you can be very healthy. It's a covenant of evil. It's a covenant that makes people sin against. It's a covenant that can destroy your destiny. And I pray that God shall give you an opportunity that you are not to overcome. If you are not fasting even a day here, you are a fool. Siku moja tu hivi, one day. Usingoje Mungu akuje kukufunganisha kwa lazima. Job chapter number 33 verse 14. Let's read that. Job. 33 verses number, let's read verse 15. Job. Let's go to verse number 15. God speaks in a dream, in a vision, and the night, and the vision of the night, when deep sleep falls upon men while stumbling in the bed. Let's go next verse. He opened the ears of men and sealed their instruction. 17. He orders a man to turn from his deeds and conceal the pride from a man. Number 18. He keeps back his soul from bit and his life from perishing by the sword. But also a man is chastened in pain on his bed and with a strong pain in his bone, many of his bones. Verse number 20. So that he harbors bread and his soul succulent food. Ebu, soma, weka another. Inasema, roho yako inachukia nyama tamu. Ebu, chukua hile bila ya kiswahili, klofas, soma. Mwazo zukuna bila ya kiswahili hapo. Ebu, soma hii, inasema, Mungu anatoa hapete. I love this one. I love this translation. I love this translation, and it's what you are going to put on Philippians chapter 3:19. In a they lose the appetite even from what? Please talk to me. From what? I say from where? Delicious. Na mashetani wanakuwa na wanajua wakati kukwa fasting and prayer. It is when they prepare delicious. Eh. Yangwa. Ebu tukule kanyama hapa chini. Tukule kanyama nimeeka hapa chini hapa. Hapa kef, hapa hygienic. Alafu, niweka kanusu. Na tunweza ongeza kakiro. Na saa hiyo uko serious. There's one day we were in prayer and fasting. Tukatembea na mami hapa. We met your friend, Aumo, your brother. Hapo, naitwaje? Shell. Akasema, pata kula chuchota hivi. Kula. And we were not eating 24 hours. We were in prayer 24 hours. Kama ingekuwa ni ya jioni, ingesema, wacha ni parking, ni maana niko na haraka nikimbie church nayo. There is a friend of mine, the brother, fasting. Amekerea kukunusu hapa na chips. Anaendelea kufanya mazoezi. You are on hunger fast. You are not serious prayer. You are a fool. Umekerea kabisa Nairobi. Tuko prayers. Na 12. Unaangalia chips na uko prayers. Are you prayers or you are a joker? Mzendumi. Yeah? Tell you remember food. And I said, ma, you lose appetite even from what? Don't wait until God himself comes to withdraw your appetite. Please lift up your hand and say, Lord. Say, my Lord, deliver me from excess appetite. Tell God, deliver me from excess appetite. Nilikuja chakula kitu bure sana Mama Gladys. I had a previous December. What was it? When was yeah, December. So when I was called in one of the companies to go and speak to them, pray with them, talk to them. So it was a dinner. Chakula kiko mingi. Nyama ya sungura. I hear that one, I get scared. Nyama ya nini? Nyoka. Nyama ya mamba. Crocodile. Yani wanazunguka hapo hivi. Una kakadi umepewa, katikiti umepewa. Katikiti kako huko ni red, huko ni green. Green ni amani, sio ndio sasa. Red ndio hatari, tafadhali niache. Green, as long as it is green, they keep on moving around you. Ndio mimi nikasema, mimi nipe ile vitu ninaelewa. Nyama ya kuku ni anijue na nione mguu, nione kama ni ushahidi. I want something that I know. I what? Mimi sikama kingi kwenda kukula vitu vya sijui ati club, sijui club inaitwa nini? Ile nini? Clubs and scorpions, zile vitu zinapikwa. Nikasema mimi sikuzi, I touch not the anointed of those ones.
Food is very dangerous. Is what? That's why the Kisses have a very bad culture. When they're going for dowry negotiation, they don't eat fast. They talk. Sindio, Steve? Wanajua hii ni maagano mnakuja kutuletea hapa. Hatujui hiyo chakula imekojolewa na nani. After we eat, we agree everything. Na tushindwe kutoa. Tunajua mnapewa chakula, kila kitu unapewa, mnakula. Alafu unajua ukishakula, saa zile zana mnaendelea kuongea. Ehe, hakuna shida. Hakuna problem, hakuna shida. Nitafanya tu hivyo. Sufuria mama analala ndani ananyosha mikono. Hakuna shida itapatikana. Ng'ombe 28 mbuzi. Ndugu moja rafiki yetu alikuja hapa kuoa hapa Mumoro, anaambiwa aleta mbuzi 150. Alipoambiwa 150 akafikiri ni mbuzi za ukweli. Yeye akaenda kuomba, you remember this, the man behind the Sonic Hotel, the owner, so he was his uncle. Akampatia, akamwambia enda huko scheme uchukue mbuzi, kuna zingine ziko hapa kwa uwanja, unaweza chukua kama 30 na mwingine akusaidie kama 20. Ndio hivyo wakachukua Nissan, wanabeba wanakuja hapa Moro na mbuzi kwa wakapata wakikuyu wako hapa. Si hata kukuitisha hii boss, tulikwambia mbuzi, tukwambie. Ndio inaitwa introduction day. Introduction ndio siku ile unaingishwa kwa maagano yenye ambao uelewi kwa chakula. Sema kwa chakula, mbona wasemaji ulipe siku hiyo? Siku ile umeenda, the day you went, you pay and you finish, you go back. No, they know how to control people's souls, my friend. That's how they can always rule them continuously. Hakuna. Kwetu lazima ujue kama ni amani umekuja. Why should you share food? You don't share food with the people that you are not. Paul mwenyendi alikuwa anazungumzia juu ya chakula, anasema kwamba msije mkashukuri chakula ya nini? Every imagine we don't know the kind of God you worship, Mzendubi, and we walk in your house and we start eating. Are we not partake the food of the idols? Yeah? We must have an agreement, number one, brother, which kind of God are you worshiping? We must have an agreement, because food is it is dangerous as it is. It has reduced even great people. Great what? It has subjected greatest people into an evil world. Food. It's very, very, very dangerous. Very dangerous. Listen to this. Food. Yani, let me tell you, when you are in prayer and fasting, you discover that it is not easy to pray and fast simply because ati mwingine akwambia I'm on drugs. So you am on what? Mama Gladys, you can make even one meal. Just a prayer of one meal. Na unajua shetani wa fast and prayer ni mbaya sana. Wakati ule umetangaza Mzendubi unafunga saa 12 asubuhi, hujaiamka kuulizaga chai una uchikoni. Kuna kitu libaki hapo. That time, because demons gather, because they know the power of that prayer that you're making. Amen. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Food is dangerous. Genesis chapter number 18, verse number 6. The Bible says Abraham saw men who were coming from afar. They had a report. They were going to destroy Sodom and Gomorrah. The man said, I'm not asking them anything. I am not doing anything, but let me cook. Abraham was a Kikuyu, I think so. So he said, let me go. Let me fight. The Bible said he cooked for them before they came. He ran. He saw the visitor. He said, Sarah, preach, make something for these visitors. Make for what? He said, make something for them. Let them eat. And after the Bible says, after they heard, it is when they confine to him and say, hey, my friend, we are in a mission. We are what? Food can make you, my brother, disclose every information. Kwani, all the informers you may have around, wakati unambia, ebu kuja nikunulia chai uniambia maneno, si mtu anakuja. Ama ndiaje ndrangu? Ukitaka mtu akupatie moshania ya watu, hata kama ana ya ukweli, what do you want? How can you get that person? Leza mpataje? Ukitaka mtu akupe vitina. Hebu tuseme mtu akitaka akupe vitina. Nini unaweza mfanyia? Kuja tukunywe chai. Wewe kula chochote. Ukimwambia kula, imagine.
ugali ikafanya watu wamekuja na bunduki na mission wakafanya nini? Wakawacha. So Abraham, the Bible says he told us, Sarah, prepare a fat calf, let the fishers are here, let them eat, we want to celebrate them, we want to give them an opportunity to eat. And the Bible says when they ate and finished, and the Bible, and God said, I cannot hide anything from my servant Abraham. Let me tell you, in the food, people will not even hide secret. And that's why I pray, when you are praying and fasting this week, God can make you to hide a secret of God. I say God can make you to hide a secret in the name of Jesus Christ. Avoid some unnecessary invitation. Sometimes when I tell my husband, please for me siendi kwa watu. Siendi kwa watu. Nilizaliwa hivyo. Hapana, wewe upendaye kutembelewa. Wewe unajua, namwambia mzee ndugu, mimi sikuzaliwa Gladys kuzunguka rahisi kwa watu. Naendaka, somebody can be a very closest friend, lakini tunaonanaga sasa town, tukiwa town we are good friends. Isn't it this? And the Bible says, and after these people hate, after they hate, they disclosed. And that's now when Abraham started to intercede. Any man who can eat your food, you can never deny him anything. I said you can never deny him anything. Even a woman. Somebody was giving us a, this is the words that T.D. Jakes was using. And he said, those are very, he say, he uses two things. He say, there's what you call PMS, power, money, and sex. And there's another one called Sam. He said, this is what you call sex, alcohol, and money. So these are very strong connections. They are strong. They make it strong. Because anywhere there's a celebration, anywhere people are celebrating and eating, what is the next? Sin immorality. Watu wanafanyaga nini Gladys wakisha kula, wako tu chakula imeletwa imewekwa kiwanja, ni kama hapa watu wanakula tu, wanakula tu, wanakula tu, wamekula tu, wamekula. Watu wakishiba nini wanafikiria nini next? Sini huni na usherati ama nini? Naiza kabashi. Why? Because they know when you eat, listen to this. Food is very dangerous. Listen, the same thing happened to Gideon. This is what happened to Gideon. Chapter number 6, Judges verses number 19. Gideon prepared food and he said to an angel, you have come and you said, I am a man of might, man of valor. But before you say, if I have found favor with you, let me eat. When they have eaten, anybody who has eaten must disclose a secret. Must disclose what? I say must disclose what? Secret. Anybody must disclose a secret. Anybody who has eaten the food. Eaten what? Food. That's why God was very conscious and he told them, please, the children of Israel, he said, remember the Lord. Listen to this. The children of Israel went into captivity for 400 years in search of what? They went down to Egypt, the sons of Jacob, looking for what? I said, what were they looking for? They were looking for food. They went down to Egypt looking for food. In the process, they stayed. They did what? Look at even the great kings in Israel, even right here. Hata wale wazee wa zamani, wale walikuwa ma chief, wale the big chiefs like akina Nyandusi. Wanawake walikuwa na watongozaka kweli? Si mtu anakujaga akuja kutafuta chakula, anaambiwa chukua hapo, kwanza kula, kula na mtoto, kula, endelea kula. Mama anakula, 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 anakaa hapo. Anaulizwa na wewe bado uko hapa? Mzee unakula haya basi. Jengea kabanda hapo. In the process it becomes what? Akuangi ati mzee anafanya bidii ya kutongoza as long as you have something. Sini wewe? Siniwaambia hata chakula hata kiweta hata mwenye anatembea na matako hivi. Akiwa na kitu cha kukula, wasichana wote wa Rembo hii town watamtafuta kama sai. Kama ni aje? Wewe unaweza kuwa hata Solomon, when do you think was he seducing anybody? Alikuwa anatakuza mtu? Ni chakula tu, chakula tu, mtu anakuja chakula, anakujikuta ameingia hapo. The children of Israel entered in captivity for 400 years because what? Mpaka baba yao mzee mwenye alikuwa na maagano na Mungu. Biblia inasema kwamba
aliambiwa kwamba Joseph nini Benjamin amebaki Egypt mzee, sasa tumeenda watoto wote na tuende anini. Baba yake aliwatuma chakula, akamwambia nenda mtafute chakula, nimesikia iko huko. Iko wapi? Iko huko. The same thing with Abraham. He was not having anything, nothing to eat, and he was ready to sacrifice his wife because of food. Because of what? The same thing with Isaac. That's the same thing. It happened in the same family as I was talking about. These are the families, the patterns of the family. They are following father, grandfather, and the sons, all of them. As a result of food, they gave themselves up. Esau. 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 Look at this. In Genesis 27 verse number 4. Isaac, instead of Isaac blessing his son, Esau, without condition, without what? I said without what? Condition. This is the same man, he said, where are the living Bible, Moses, to make it easier to understand. This is the same man who's talking to his son, and he said, make me a, this guy has put this very well. This is nice. Can you read it, please? Number one. Do what? I said, my what? Let me ask him, Zendubi, what is your favorite food, Baba? Chakula, Gladys, umze, anakula kazi chakula gani ya nguvu, managu? Saga na nyama kidogo kidogo ya kuchemuka. Nyama anakula Mzendubi, anakula nyama kuku, samaki. Tena akiona kuku sasa hiyo, hata ukimuuliza half of his kingdom he gives you. Ama ni aje? The Bible says Esther prepared a banquet for the king. That time the Jews were in trouble. They were what? Tell your neighbor, food is dangerous. The Bible says the Jews were in trouble. Esther prepared a party. When she prepared a party, the Bible says invited the king together with Haman. He said, tonight I have a food I have prepared. The king ate until he was very excited. Akasema hii chakula sijai kulaga chakula kama hii. And that's why I keep on telling every man in this house, don't praise any woman who has cooked the chakula kuliko ya bibi yako. You are a fool. Don't say hata kama ni mzuri, kula tu na panguze mdomo. Chapati inapikwa na huyu mama mzuri. Hii ugali inapikwa vizuri. Ni wapi tulienda tukapikiwa ugali? Nikamwambia mimi, ugali imepikwa na baba mwenye hii nyumba, Mungu ampe neema, ampe grace. Tena kuna wengine tulienda mimi na wewe, tumeenda mtu amepikiwa mchere na viazi zile za kutupa. Unajua ile viazi kuku wanatupaka ndani nani hivi? Unajua mchere na viazi zile ziko ndani kwa ndani, si unajui? Nikamwambia mimi huyu atakonda. Mimi nika hapa nitakonda. Wewe umeiona? Unajua za mimi kule kwanza natoka mix ni kanyama mbili na nini hapo ndio mix na ugali. Lakini mix hiyo ni mix gani? Alafu anatupakulia na excitement. Bibi yangu akamwambia, "Baba ukule zionele hiyo." Kamwambia, "Akisikuli." Ni nini hii sasa? Akamwambia, unaweza kuwa na chai na mkate hapo hivi. At least that unaweza smile kidogo. Okay. Chakula inaletaka hasira nyingi nyingi. Hata ukiona huyu mzee ako na hasira nyingi nyingi, mgiladi speaker. Pika. Mbona mwambie mzee kula kwanza ndio tuongee. Akikula anaanza kwa ni nini kwa naongea? Ulikuwa unataka nini? 200 million niko nitakupatia kesho. Anataka kama hakuna. Even half of his kingdom. Half of what? The Bible says, and the king said, Esther, after I cook, Esther, this is powerful. Even if it's half what? Like I will see it. From today, if there's a prime minister, I will sack him, you become one. If there's a deputy president, I sack him, you become another one. If there's anybody commander in chief, you are the first one before the other one comes. Esther akasema, "Zo mzee, hakuna shida. Can you come tomorrow? Can you mtu akualika hivyo na tena ni Afrika na kuambia kesho ukuje?" The Bible says, and the king said, and Esther said, "Hey, mfalme, please, the same offer can be tomorrow." Akasema, "Granted, my sister, like yesterday. Can you do?" Tell your neighbor, food. Hata wewe vile unapikia bwana wako, chunga. Unapika, unachukua maji unamwaga mpaka inakaa kama River Nile. Anaizuia na ugali upande hii, anaekelea ugali akiendelea hivi. Unapikia mwanaume mpaka anaangalia hivi na asemi. Unaona analivumilia. Kuna kwingine tulienda na mami, tukaenda kwa mama amepika. Nikamuuliza, "Mami, please take this woman to another class."
mwanaume anakula kama madawa ya kulevya, kama miadarati. Unajua midi ni dawa ile inakuwa mwarobaini. You fucking kamza nini? Tumiinjizi umemua watu juu, tuviazi ndani ndani. Nini hiyo? They've actually the first temptation after 40 days of prayer and what? Prayer and what? Alimuuliza ni nini brother? Akamuuliza wewe, hii njaa imekupeleka hivi? Bila umekauka hivi si chukua hii mawe kidogo igeuze kwa nini? Kwa mkate. Kupika peke yake. Kuna wanaume wamehama kwa nyumba zao wanaenda kukula kwa watu. Anasema hata zile chapati na wengine wanakalia chapati. Umesikia sio ya kukalia chapati? Mama Gladys huko kwenu ni ugali. Kwa Wakikuyu wa Murang'a ni chapati wanakalia wakati wa periods. Wamekaa tu kwa chapati wanajinguruku. Unafikiri wako prayers lakini si prayers. Na wewe ukikula kila saa wale tunasema chukua tu ile chukua ile alafu nibagishie tu fare kwenda town. Isi ndio kiwa wapi boss? Lazima uwe spiritual. That you must be spiritual. Mwambie mwenzako food is dangerous. Mwambie mwenzako food is dangerous. Is what? It's dangerous. It's dangerous. And you know you trust the one who's cooking, you have no question about it. Si ni kweli? I say you have no question about food. He said prepare me what? Please prepare what? My favorite dish. My favorite dish ni gani? Wewe unajua? Ugali kutoka January. Hata ukinipa breakfast ugali, lunch ugali. I don't get tired, mzendu. Tulipoona tunakuja kwa nyumba mara ya kwanza, analeta tu vitu za mchere na viazi. Tena unaita waru. It annoys me more. Nikisikia mtu akita waru, I get annoyed. Siku ya kwanza unakaa tu unajua unavumiliaga tu kiasi, unajua you are newly married. Are you going to shout when you are newly married this first day? Si nikukula hiyo mchele tu kama dawa, unaenda pale kwa kioski unasema nipatie soda na mkate nusu, unakula unakisha no put. Una make sure umepanguza mdomo mpaka mtu akikuuliza na hiyo ni vumbi imetoka kwa barabara iko hapa labda. Siku moja nikasema, aliponiuliza siku moja umeshiba? Nikasema mimi sijashiba kabisa, wacha niseme ukweli. Yani ya innocent namwambia ukweli, mimi haki kwa hii nyumba wiki mzima sijashiba. Akastuka kaluza nini? Nikamuuliza kwa nini akukuwa na unga pale, na nilikuwa nimenunua unga mingi sana for self defense. Self what? So self defense, unga ilikuwa ni mimi. So tulipoenda shopping, sasa bibi na bwana wameoana upya, wametoka harusi, sasa mkienda supermarket nikorokota hiyo michere naiangalia, lakini naibind, nasema baba ni ya wageni, lakini sio sisi. Wale wanakuja kutuona kama tumemaliza harusi. Bibi ya bishop Ndrangu, because she's half Kisi half Kikuyu, ndia maana she loves ugali kwa bidii zaidi hata mchele hayo. So alipo when she walked akasema Lucy, so pika kitu. Anasema sina waru, acha nini ambapo pana pika ugali au nao nini, nimeleta managu kutoka Ravine. All right, alipopika nikamwambia mami, unaona hiyo original vile imekuwa ikoage kwa hii nyumba, continuous present and a future tense. Then that's how. Nilipoulizwa umeshiba, that's good to smile kama pussy. Na jioni tunapika mboga gani? Nilijitolea kwenda sokoni huko mbele mimi mwenyewe, nikaenda kutafuta managu huko ndani soko, nikamwambia nakaa hapo kutengeneza hivi. Ndio mara ya kwanza hiyo, na nikamalizia hiyo story. Sema amina, sema food. Ukiona mwanaume ako na kisirani pekee, usifikirie ati kisirani ati amekozewa town. Wewe tu hivi, hata akupe siri zote, hata wale wanawake wote wamemtongoza, he will tell you everything in the process of eating. Anakwambia what? Chele ni ya watoto wenye wanaimba kwaya tena ya Katoliki.
si ile ya Pentecostal. Yeah. Kim. Bwana Yesu asifiwe. Sema hallelujah. Sema amen. Sema amen. Are we there? Sema food. Sema food. It's dangerous. Food is what? Dangerous. Kila mtu wanasema waswahili kila nyani na nini? Nategemea umetokea wapi. Ukitoka mahali watu wanaimba kwaya, hakuna shida. Ukitoka mahali watu wanafanya mjengo, mtu ametoka mjengo amesweat kutoka asubuhi, alafu mpikie snack alale. Atakayekuwa kama football, kama mganga wa kienyeji kwa kitanda. Tuliwaambia nilipoenda Ghana wanapika ugali, mimi nilitisha ugali na sijui ugali ni nini. Huko wanaita bango. Ugali si ugali. Unga ile ambayo imechacha kutengenezwa busaa ndio wamepika. Tena wameka ndani ya nylon. Na wanaletea hivi na samaki ni mzuri kabisa ndio. Na hiyo ni gai. Nilifikisha hapa kwa mdomo mwana. Nilikuwa between the hard place and the rock. Nikauliza na njaa ilikuwa imenipeleka. Nilikula mkate kwa bidii wiki yote siku ile kwa. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sema food. Sema food. Please speak it loud. Sema food. Ebu weka yo Moses. Philippians chapter number 3:19. And then we finish there. We want to finish. We want to finish very quickly. We want to finish. His subject is very long. We can't be able to finish it. Very, very long. Yeah. From the Bible. In the same, they are what? Can you read this loudly one? Let's go. Their God is what? I said their God is what? It happened that you go now your Jews sana. In either geuga kamu. How many people have sold their souls against food? They have sold their souls against. You sell your soul. 1 Corinthians chapter number 16, verse 13. And then we finish. We will continue with this lesson, but die. Let's continue. Next verse. 1-2, let's go. Be what? I said be what? I said be what? Be courageous and strong. The strength of a man, it is not necessarily on the physical what? So when we are talking the second service about the battles of life, you are going to discover that you, when you are fighting some battles, you don't need the physical strength. Physical what? So strong. When you are talking about it.